Kuna hii familia bana, mzee anaitwa Sylvester na mama anaitwa Christina, wana katoto kao kamoja. Mida hii ya usiku mke anamtuma mumewe aende akafate chakula, alete mishikaki na waini waje wale. Mwamba akachomoka. Upande wa pili kuna huyu dada ambaye ni daktari anaitwa Dr. Ann. Saizi anaitwa na mpenzi wake wakapate dina. Hivyo akiwa njiani na gari lake kwa bahati mbaya akamgonga Sylvester. Wakati anatoka kununua mishikaki, taharuki kichwani mwa bidada kuepusha zogo akapanda kwenye gari lake akawa amekimbia. Hii ndio inaitwa hit and run. Akafika mpaka restaurant kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Abduli. Kwa kuwa bidada amegonga mtu huku basi hakuwa sawa kabisa, akawa anaigiza tu ili Abduli asigundue. Abduli akatoa pete bana, hawa jamaa wamekuwa kwenye mahusiano kwa miaka 4 mzee. Hivyo jamaa leo hii akataka kumvisha pete ya uchumba. Bidada akakubali akamvalisha. Hapo hapo simu inaita kutoka hospitali bana. Bidada anahitajika, kuna mgonjwa anatakiwa akahudumiwe. Akamwaga jamaa japo ilikuwa ngumu lakini alimuelewa. Bidada anafika hospitali anamwangalia mgonjwa na muona ndio yule yule ambaye alimgonga na gari. Anaanza kuweseka na tokwa na jasho tu. Wakati huduma inaendelea yule mgonjwa bana akafariki. Mwanadada akajilaumu sana, roho ilikuwa inauma sana kwa sababu alikuwa kama kaua ujue. Kesho yake bidada akachelewa sana kuamka akakuta Miss Diko kibao za kazini. Akachomoka chap kazini pale akakutana na Abduli. Abduli analalamika kwamba amempigia sana simu lakini hajaokota mpaka ameamua kwenda kazini kwake. Anna anasema kwamba alikuwa na usingizi mzito sana hivyo akusikia hata simu ikiita. Dr. Mkuu akasema kwamba anamuona Ann kama vile hayuko sawa. Hivyo Abduli akamwombea ruhusa aende naye nyumbani akamtulize. Daktari akakubali ila Ana akasema kwamba kuna kitu anakifuata ndani. Hivyo akamwambia Abduli amsubirie hapo nje kwanza. Alivyoingia ndani ofisini kwake, Christina mke wake Sylvester anaingia akiwa na majonzi kibao. Ana akawa anamtuliza pale. Sasa anavyoendelea kulalamika, Dr. Ann ikawa inamuuma sana kwa sababu yeye ndo chanzo cha kifo unajua. Christina akawa analalamika anataka amjue mtu ambaye alimgonga mume wake. Ann akamtoa nje Christina, kisha Christina akawa ameondoka. Dr. Ann akiwa pale nje, Abduli anatokea na kumwambia kwamba waondoke, lakini bidada ana stress kibao, hana hamu, anataka akae peke yake. Hivyo akakataa kuondoka na Abduli akarudi ndani. Sasa huko ofisini Ann anasikia sauti ambayo hajui inatoka wapi, ila ilikuwa inasema hivi, waambie ukweli kama uliniua. Sasa hiyo sauti ikamfanya pagawe akazidi kuogopa. Wakati Ann anatoka hospitali, tunamuona Sylvester kawa kama mzimu fulani hivi ambaye anadai haki ya kifo chake. Hivyo anamfuatilia Ann ili ukweli ufahamike mzee. Huku upande mwingine Abduli anamuita best yake Ann. Huyu dada anaitwa Halimat. Abduli anamwambia huyu best wa Ann kwamba toka mvalishe pete Ann amekuwa hamuelewi, yani yupo kama anamkwepa jamaa hivi, na hiyo hali inamuumiza sana, yupo mbioni kuachana naye. Halmat akamshauri kwamba ampe muda tu, alafu yeye ataenda kuongea naye asijali. Huku Ana anatoka kazini akiwa kwenye gari anasikia sauti tena, lakini haoni mtu. Hiyo sauti inasema kwamba mke wangu anataka kujua nani aloniua. Sasa kabla hajakaa sawa, Sylvester akawa anaichezesha hiyo milango ya hiyo gari, inafunga inafungua inafunga inafungua. Hali ile ilipelekea bidada kupoteza fahamu ndani ya gari. Wakamwaisha hospitali kule kule anakofanyia kazi. Baadaye wakampigia simu Abduli na wakamwambia hali ya Ann sio nzuri. Abduli aelewe kwa sababu toka amvalishe pete bidada amekuwa kama anamkwepa fulani hivi. Dokta hapa akamwambia kwamba kwa kuwa ni mpenzi wake Ann, sina budi kukuambia hili kwamba Ann ni mjamzito na ujauzito wake ni wa wiki tatu. Dokta akaanza kumpongeza Abduli pale. Abduli kapagawa akaondoka hospitali akaenda sehemu yenye upepo atulize akili kwanza. Maana mara ya mwisho kukutana kimwili na Ann ni miezi mitatu nyuma. Sasa huu ujauzito wa wiki tatu mzee ni wa nani? Akili ikawa inavurugika tu kila akivuta picha na ikawa ngumu kumeza kwamba mpenzi wake kaamua kumsaliti mchizi kirahisi hivi. Huko hospitali Ann kashaizoea sauti ya marehemu Sylvester na mlalamikia kwamba aongee tu ukweli kwa familia yake ili mke wake awe na amani na yeye pia apumzike kwa amani pia. Kumbuka anasikia sauti tu lakini amuoni jamaa. Mule wedini akaingia nurse na akamwambia Ann kwamba kutokana na hali yake anatakiwa apate mapumziko ya kutosha. Ann akashangaa, hali gani tena? Ndio nurse akamwambia kwamba amepimwa na amekutwa na ujauzito. Ann akaruka na akamfuata daktari mkuu akamuuliza kwa nini ampime mimba bila ruhusa yake, kwa maana afya ya daktari wake inakuwa ina privacy kidogo. Daktari akamwambia kwamba uliletwa hapa ujielewi, lazima tupime kila kitu ili tujue shida nini, na pia tumemwambia mpenzi wako Abduli kuhusu ujauzito wako. Upande wa pili Abduli kakaa kinyonge, jamaa kumbe ana mpenzi mwingine bana. Baada ya kule kuvurugika akaona aje huku kujipoza. Huyu dada anaitwa Sandy, amekuwa naye kwenye mahusiano kwa miaka miwili kama mchepuko. Sasa hivi Abduli anamwambia kwamba kamfuma Ann ana mimba ya mwanaume mwingine. Sandy anamjua Ann ila kwa sasa anamwambia Abduli anahitaji muda wa kuwa peke yake kwanza. Dada alikubali kuwa mchepuko lakini kwa hili anataka akae pembeni kwanza. Huku marehemu kamforce Ann mpaka akakubali kwenda kwa Christina kumwambia ukweli kuhusu kifo cha mume wake. Anafika anaanza kuongea naye lakini alishindwa kumwambia ukweli, akaishia kumjulia hali tu mfiwa. Baadaye Ann anarudi nyumbani, nje anakutana na Abduli. Abduli yeye kaijia pete tu maana mimba so yake. Bidada alikuwa anataka amwombe msamaha ili amwelezee ukweli na jinsi ilivyokuwa, ila jamaa hakutaka kuelewa, anataka pete tu. Bidada akaivua akampa jamaa, kisha yeye akaingia ndani. Akiwa mule ndani marehemu analeta umbea tena, eti kwa nini umemwacha mwanaume ambaye alikuwa anakupenda sana. Huyu Sylvester
Sylvester alikuwa anamforce bidada ongee ukweli ili awe free, maana ana siri nyingi sana. Mlango unagongwa, Anne anatoka anaenda kufungua, anaingia jamaa mmoja hivi anaitwa Geoffrey. Huu ni boyfriend wake Halimat, best yake. Huu jamaa hapa ndo mwenye ujauzito. Huu jamaa alimbaka Anne ndo hapo alipopata huu ujauzito. Muda huo mlango unagongwa tena. Halimat ndo anayegonga. Ikabidi Geoffrey atoke kwa mlango wa nyuma alafu Anne akamfungulia Halimat shoga yake. Huku pande mwingine Abduli naye anataka kujua ukweli kwanza, mimba ni ya nani ili awe free moyoni. Hivyo anaamua kurudi nyumbani kwa Anne, anamkuta Anne anaongea na Halimat. Halimat alimbana sana Anne mpaka Anne akasema ukweli kwamba ana mimba. Sasa swali likawa ni moja, mimba ni ya nani? Abduli naye karudi hapa kuuliza swali hilo hilo mzee. Muda huo marehemu yuko pembeni anapiga kelele tu kwamba aongee ukweli wa mambo yote ili watu waishi kwa amani. Wakati kila mmoja anamwandama aongee ukweli, Anne akasema kwamba alibakwa akiwa na miaka 10 na baba yake wa kambo. Na alipomwambia mama yake hakumwamini, akaishia kupigwa tu. Na pia hili jambo limejirudia tena. Sasa huu ujauzito ni wa Geoffrey, mpenzi wa shoga yake Halimat. Wote hawakuamini, wakaanza kulia kwa uchungu, hata marehemu pia. Akawapa story ilivyokuwa mpaka Geoffrey akambaka. Ilikuwa ngumu kumeza kwa Halimat, lakini ndio hivyo, hamna namna. Alikuwa na date na mbakaji mzee. Baadaye Halimat akapokea simu akaondoka. Abduli akaona msamehe tu Anne kwa sababu sio makosa yake. Wakatoka hapo akaenda nyumbani kwa marehemu, na Anne akamwambia ukweli Christina kwamba yeye ndo alimgonga mume wake na akamuacha mpaka akafa. Mwanzoni Christina alitaka kumpeleka Anne polisi, lakini marehemu akampa ishara mke wake kwamba msamehe tu. Aliangusha frame ya picha ambayo ilikuwa imeandikwa forgive. Hiyo picha imening'inia ukutani kwa miaka 5. Hivyo leo kuanguka kwake ni saini tosha kwamba mume wake anataka hawa watu wasamehewe. Basi Christina akawa amewasamehe pale. Anne na Abduli walishukuru sana, na hapo ndo inakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa Pendulum kutokea Nigeria. Ulikuwa nami Zela Kuchuni, Zela Tauni, na hii hapa ni E7 Beat. Subscribe na utano notification bell ili basi uweze kusogea katika familia hii ya movie, na pia unaweza kutufollow kupitia kurasa zetu za Instagram pamoja na TikTok, tunatumia @E7 Beat. Tukutane kwenye video nyingine, bye.